Ndugu zangu, leo tunasherehekea Daniel. Mungu wangu, nini kinaendelea? Walimjua kama Bamoto. Chemchemi ya baraka. Nimefanya nini? unisamehe. Hii, tulia bana. Kabla hujasikiliza hadithi, bonyeza like, subscribe na kengele. Ebu niambie hapo chini, unasikiliza ukiwa wapi? Usije ukasema uko kwenye daladala, dereva atageuka. Jiji la Amani liliamka mapema Jumapili hiyo asubuhi, lakini kelele kubwa zaidi ilikuwa ikitoka kwa kanisa la Chemchemi ya Baraka. Walimjua kama Bamoto. Moja ya makanisa makubwa zaidi katika majimbo. Uwanja ulijaa magari, mabasi na okada, huku matrafiki wakihangaika kuelekeza magari na kuwakaribisha mamia ya waumini waliofurika kutoka sehemu mbalimbali za jiji. Ndani ya ukumbi mkubwa wa kanisa, kwaya ilikuwa ikiimba kwa nguvu nyingi sana, na watu walikuwa wakipiga kelele haleluya kwa sauti kubwa kiasi kwamba ilionekana kama barabara nzima ilikuwa inatetemeka. Amesimama kwenye madhabahu akishika kipaza sauti cha dhahabu mkononi mwake alikuwa mchungaji Daniel Kipembe, mwanaume ambaye kila mtu alimuita Baba Moto. Alikuwa mrefu, mweusi na mtanashati sana. Amvalia agbada nyeupe isiyo na doa na viatu vyeusi vinavyong'aa. Sauti yake nzito ilibeba mamlaka alipohubiri, na kilo alipoinua mikono yake, watu walipiga kelele na kuanguka chini ya nguvu ya maombi yake. Huko mji wa Amani, karibu kila mtu alikuwa amesikia habari zake. Alijulikana kote katika majimbo kama mchungaji ambaye mikutano yake ya miujiza ilivuta maelfu ya watu. Mahubiri yake yalitangazwa moja kwa moja kwenye YouTube na Facebook, na wanasiasa wakubwa na wafanyabiashara matajiri walikuwa washiriki wa kawaida wa kanisa lake. Hata hivyo, miaka 12 iliyopita, mchungaji huyu alikuwa mwinjilisti wa kawaida tu, ambaye alikwenda kutoka barabara hadi barabara akihubiri kwa kipaza sauti kidogo cha kukopa. Lakini leo alikuwa mmoja wa wachungaji wanaoheshimika zaidi katika kusini mashariki nzima. Watu walileta ndugu zao wagonjwa kutoka sehemu za mbali na walishuhudia uponyaji. Wanandoa wengi walikuja wakiwa tasa na kuondoka na mimba. Hata wanafunzi wa chuo kikuu walikuja kanisani kwake kuomba mafanikio na kazi, na maombi yao yalipojibiwa walirudi na shukurani. Kila mtu alimpenda, kila mtu alimwamini, na kila mtu aliamini kuwa alikuwa mtu wa kweli wa Mungu. Lakini amesimama kwenye madhabahu hiyo na maelfu ya macho yakimtazama, mchungaji Daniel Kipembe alibeba siri ambayo hakuweza kushiriki na mtu yoyote, kwa sababu hata alipojitahidi kiasi gani kuzingatia ujumbe, macho yake yaliendelea kuzunguka kuelekea upande wa kushoto wa jukwaa na kwaya, ambapo Ziada Mcharo, mmoja wa wanakwaya wachanga zaidi, alikuwa amesimama na kipaza sauti mkononi mwake. Alikuwa akiimba wimbo mtamu wa sifa, na sauti yake ilikuwa tamu na yenye nguvu kiasi kwamba watu walikuwa wameanza kumuita malaika wa Chemchemi ya Baraka. Ziada alikuwa na umri wa miaka 23 tu. Alikuwa mrembo na ngozi laini nyeusi na macho angavu ambayo yalionekana kung'aa alipotabasamu. Alikuwa amejiunga na kwaya ya kanisa miezi 8 tu mapema alipomhamia kutoka Kogi kuishi na shangazi yake huko mji wa Amani. Tangu siku ya kwanza alipokuja, watu waliona uzuri wake, lakini ilikuwa sauti yake iliyomfanya ajitokeze. Kila alipoimba, hata wale wasiotulia walinyamaza, na ilikaribia kuhisi kama mbingu yenyewe ilisimama kusikiliza. Mchungaji Kipembe ndiye aliyemtia moyo ajiunge na kwaya, akisifu talanta zake na kumwambia kila mtu alikuwa zawadi kutoka kwa Mungu kwa huduma. Lakini nyuma ya sauti hiyo ya kimalaika isiyo na hatia, Ziada alikuwa na aina tofauti ya hadithi. Hakuwa tu msichana mdogo wa kawaida anayemtafuta Mungu. Alikuwa binti pekee wa mzee Kishimbo, mganga wa jadi anayejulikana sana katika jimbo la Kogi, ambaye aliogopwa na wengi kwa nguvu zake. Daniel. Alipokuwa akikua,
Ziada alikuwa ameona mambo ambayo hakuna mtoto anayepaswa kuona. Alikuwa amemfuata baba yake kwenye madhabahu ya giza, alimtazama akifanya mila usiku wa manane na kumsikia akizungumza na roho katika lugha za ajabu. Hakuwahi kupenda maisha hayo. Kwa hiyo, dada ya mama yake alipomwalika mji wa amani kuanza upya, aliona kama nafasi yake ya kutoroka giza la ulimwengu wa baba yake. Lakini baadhi ya mambo hayakuachi kirahisi. Na bila kujulikana na wengi, asili ya damu ya Ziada ilifungwa na siri, madhabahu na nguvu za kishirikina. Kwa miaka 12, Mchungaji Kipembe alikuwa ameoa Mama Esther, mwanamke mpole na mrembo. Walioana alipokuwa hana chochote. Zamani alipokuwa bado anahangaika na kuhubiri kutoka barabara hadi barabara na viatu vya vumbi na kadi ya jina lake. Alikuwa ameamini katika wito wake zaidi ya mtu mwingine yoyote, na alikuwa ameunga mkono kwa kila kitu alichokuwa nacho: maombi yake, akiba kidogo kutoka kwa saluni yake ndogo na wakati wake. Na pamoja walijenga huduma kutoka duka dogo la kukodi hadi kuwa moja ya makanisa makubwa huko mji wa Amani. Kwa bahati mbaya, siku hizi Mama Esther alikuwa ameanza kuona mabadiliko. Mume wake, ambaye alikuwa akicheka na kupiga stori naye kila usiku, sasa alikaa nje hadi usiku karibu kila siku, akidai alikuwa kwenye mikutano ya maombi au vikao vya ushauri. Kawaida alibeba simu 2, na kila moja ilipopiga, alitoka chumbani kabla ya kuijibu. Pia aliona manukato ya ajabu kwenye nguo zake, na wakati mwingine aliamka katikati ya usiku na kumwona ameketi sebuleni, akisogeza skrini kwenye simu yake na sura ya mbali machoni pake. Usiku mmoja, aliketi kitandani na kuuliza, "Daniel, uko sawa? Umekuwa tofauti siku hizi." Alitabasamu, akambusu kwenye paji la uso na kujibu, "Esther, niko sawa. Mungu ananipeleka katika msimu wa kina zaidi wa kujitoa. Ninahitaji kutumia muda zaidi peke yake naye." Alitikisa kichwa kimya kimya na hakuuliza maswali zaidi. Lakini moyo wake ulihisi mzito. Alikuwa ameolewa naye muda mrefu wa kutosha kujua wakati kuna kitu kibaya. Lakini badala ya kupigana au kubishana, alienda magotini na kuomba, "Mungu, tafadhali nipiganie. Linda ndoa yangu, linda moyo wa mume wangu, usiruhusu shetani aingie nyumbani kwetu." Wakati huo huo, Ziada alikuwa akisogea polepole karibu na Mchungaji Kipembe, akijitolea kila mara kumsaidia kuandaa mahubiri au kubaki nyuma kwa maombi ya usiku. Mwanzoni alifikiri ilikuwa haina madhara, kazi ya huduma tu, lakini hivi karibuni kitu ndani yake kilikuwa kimeanza kubadilika. Kila macho yao yalipokutana, alihisi mvuto usio na kawaida ambao alijaribu kuondoa kwa maombi. Lakini kadiri alivyoomba, ndivyo alivyomwona zaidi. Na Ziada alikuwa mrembo na mwenye subra. Alielewa udhaifu wake bila hata kusema neno. Makusanyo bado alimpenda mchungaji wao, sifa zote bado zilisifu jina lake, na kanisa la Chemchemi ya Baraka bado walimwona kama mtu wa nguvu wa Mungu. Lakini ndani ya moyo wake, vita hatari ilikuwa tayari imeanza. Ilikuwa jioni ya Jumatano, na kanisa la Chemchemi ya Baraka ilikuwa imemaliza ibada yake yenye nguvu ya katikati ya wiki. Ibada ilikuwa ya umeme, maombi yalikuwa ya moto, na ukumbi wa kanisa bado ulibeba mwangwi wa lugha na haleluya, huku washiriki polepole wakitoka nje hewani baridi ya usiku. Maushara wachache walisimama nje wakipiga gumzo, huku wengine wakifunga sehemu ya watoto. Ndani ya ukumbi mkuu, taa zilikuwa hafifu sasa, lakini umbo moja lilibaki limeketi kwenye safu ya 3, likijifanya kutengeneza noti zake za kwaya, huku likisubiri kwa siri. Alikuwa Ziada Mcharo. Alikuwa akimtazama Mchungaji Kipembe kwa uangalifu kwa wiki kadhaa, akisoma hisia zake, mitindo yake na udhaifu wake. Alikuwa ameona jinsi macho yake alivyokaa kwake wakati mwingine wakati wa mazoezi, jinsi alivyokwepa kushikilia macho yake kwa muda mrefu, na jinsi sauti yake ilivyopungua alipoongea naye. Hakuwa akikimbilia. Alijua subra ilikuwa nguvu. Kwa hiyo usiku huo, alisubiri hadi karibu kila mtu aondoke, isipokuwa wanakwaya wawili wakipakia vyombo mwishoni mwa ukumbi.
Mchungaji Kipembe alikuwa bado ofisini kwake, ameketi nyuma ya dawati lake kubwa la mbao laini, akisogeza skrini ya noti za mahubiri kwenye tableti yake, akijaribu kujiandaa kwa ujumbe wa Jumapili. Alikuwa amechoka, lakini zaidi ya hayo, akili yake haikutulia. Hivi karibuni alikuwa amejikuta akimfikiria Ziada zaidi ya vile alivyotaka kukubali. Alikuwa amefunga, ameomba na hata kumpigia simu mshauri wake, lakini kwa namna fulani mvuto haukuweza kumwacha. Alijiaminisha kuwa labda ilikuwa ni pongezi tu, lakini ndani kabisa alijua kitu hatari kilikuwa kikisumbua ndani yake. Kisha alisikia kugongwa laini kwenye mlango wa ofisi. "Ingia," alisema bila kutazama juu. Mlango ulifunguliwa polepole na Ziada aliingia akishika daftari ndogo mkononi mwake. Alitabasamu kwa haya na kusema, "Baba, nilitaka kuuliza kama naweza kukusaidia kupanga noti zako za mahubiri kwa Jumapili. Niliona bado ulikuwa unafanya kazi na nilifikiri labda naweza kukusaidia." Aliangalia juu kwa ukali, akishangaa kumwona. "Ziada, kwa nini bado uko hapa? Nilidhani kila mtu ameenda nyumbani." "Labda," alisema akitembea karibu kidogo. "Nilikuwa nikimsaidia dada Fola kupakia faili za kwaya na nilifikiri nipitie kukuangalia kabla ya kuondoka." Kwa muda alisita. Alitaka kusema hapana, alitaka kumwambia aende nyumbani mara moja. Lakini kitu kuhusu jinsi alivyosimama pale kilidhoofisha azma yake. Alifuta koha lake na kusogeza dawati. "Sawa, panga tu muudharai huo hapo." Ziada alitabasamu na kusogea kuelekea dawati, karibu vya kutosha kwa yeye kuhisi harufu nzuri ya manukato yake, laini, tamu na yenye kuvuruga. Alipinda kidogo alipopanga karatasi, na ingawa alijaribu kuzingatia tableti yake, aliweza kuhisi moyo wake ukidunda haraka kuliko inavyopaswa. Walitembea kimya kwa muda, hadi alipouliza, "Baba, naweza kukuuliza jambo la kibinafsi?" Alijisogeza uncomfortably. "Ni nini?" Alisimama na kutazama juu kana kwamba alikuwa na haya. Kisha akanong'ona, "Je, unahisi mpweke wakati mwingine? Unabeba mizigo mingi sana kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kila mtu. Lakini ni nani anayekubeba wewe?" Swali hilo lilimpiga bila kutarajiwa. Ilikuwa ni mawazo yale yaliyopigana kimya kwa miezi, uvuto ule wa mdari wa Mama Esther uliouacha ndani yake bila yeye kujua. Alimeza satiku kwa ugumu, hana uhakika wa kusema nini. Lakini ukimya wake ulikuwa tosha kwa Ziada kuendelea. "Naona mzigo unaobeba mchungaji. Wakati mwingine unapoombea wengine, mimi na kuombea pia. Naomba kwamba Mungu alinde nguvu yako na kuheshimu sana baba." Maneno yake yaliteleza mbali na yaketi ya kiblanket kilaini. Hakupaswa kuruhusu yafike moyoni, lakini yalifika. Alipumua na kuegemea kwenye kiti chake akimtazama kimya kwa sekunde kadhaa. Na katika ukimya huo, kitu kilipita kati yao, kitu kisichosemwa, lakini kisicholipingika. Hatimaye alisema, "Ziada, unahitaji kuwa mwangalifu na maneno kama hayo. Wewe ni binti katika huduma hii." Alitikisa kichwa haraka na kushusha macho yake. "Najua mchungaji, samahani kama nilizidi mipaka." Lakini ulaini katika sauti yake ulibeba ujumbe tofauti kabisa. Na alipotazama juu, macho yake yalifunua kitu cha kutoboa na kutongoza. Na wakati huo, mchungaji Daniel Kipembe alihisi. Mlango ambao alikuwa akihangaika kuufunga kwa miezi, hatimaye ulikuwa umebanwa wazi. Na angawa alijaribu kujiambia bado alikuwa anadhibiti, ndani kabisa alijua kwamba mstari ulikuwa umevuka. Ulikuwa mdogo, ndiyo, lakini aina hiyo ya ufa mdogo hupanuka haraka wakati hakuna mtu anayetazama. Alipotoka ofisini usiku huo, alitabasamu mwenyewe alipokuwa akitembea kuelekea malango. Hakuwa na haraka. Hakuhitaji kuwa na haraka. Alikuwa amepanda mbegu na alijua mbegu zilikuwa na njia ya kukua kimya kimya, pole pole, hadi siku moja zilivunja juu ya uso kwa kila mtu kuona. Ndani ya ofisi, Daniel Kipembe aliketi bila kusonga kwa dakika kadhaa, akitazama Biblia kwenye dawati lake. Alisema ombi fupi kwa sauti ya chini, akimwomba Mungu nguvu. Lakini moyo wake ulikuwa mzito kwa sababu hata bila kumgusa, tayari alihisi hatia. Miezi minne baada ya usiku huo wa kimya ofisini,
Hakuna kitu katika kanisa la Chemchemi ya Baraka kilichoonekana tofauti kwa nje, lakini ndani kila kitu kilikuwa tayari kimebadilika. Mchungaji Daniel Kipembe bado alihubiri kwa moto, bado aliwaombea wagonjwa, na bado alivaa tabasamu lake pana la ujasiri kwenye madhabahu kila Jumapili. Lakini katika moyo wake kulikuwa na kutotatulika kunakoombezeka, hakuwezi kuuondoa kwa maombi. Kilichoanza kama msaada usio na hatia wa usiku wa manane kilikuwa kimekuwa kitu ambacho hakuweza kudhibiti tena. Na angawa alijaribu kukipinga, wakati wake wa siri na ziada mcharo ulikuwa umekuwa mkina sana kiasi cha kutotatulika kwa urahisi. Ziada alikuwa jasiri zaidi. Hakuwa akisubiri tena amwalike. Sasa alibuni sababu za kuwa karibu naye, akitumia kisingizio cha kumsaidia kuandaa noti za mahubiri, kumletea chai wakati wa mikesha ya usiku wa manane, na kunong'oneza faraja kila alipoona alikuwa na mkazo. Kwa kusanyiko, bado alikuwa msichana mtamu, mpole na mwenye sauti ya malaika. Lakini ndani kabisa ya moyo wake alikuwa akipanga mikakati, akihesabu na kusubiri wakati kamili wa kuingia maishani mwake kikamilifu. Wakati huo ulikuja alasiri ya Jumanne yenye joto. Mchungaji Daniel Kipembe alikuwa ofisini kwake akipitia ripoti za kifedha za kanisa, wakati mlango ulifunguliwa na Ziada aliingia. Mikono yake ilitetemeka kidogo aliposhika mfuko mdogo mweupe wa karatasi. Uso wake kawaida wa utulivu ulionekana rangi, na sauti yake ilitetemeka aliposema, "Baba, tunahitaji kuongea." Alikundika uso, mara moja akisikia shida. "Ni nini? Kwa nini unaonekana hivi?" Ziada alisita kwa muda, akitazama safukani. Kisha polepole alitoa kipimo cha ujauzito kutoka kwenye mfuko na kukiweka kwenye dawati lake. "Nina mimba." Maneno yalitua kama nyuma kwenye kifua chake. Kwa sekunde chache, hakusonga, hakufumba macho na hakupumua. Kisha aliokota kipimo kwa mikono inayotetemeka, akikikodolea macho kana kwamba mistari miwili minene ya rangi nyekundu inaweza kutoweka ikiwa angetazama kwa muda mrefu wa kutosha. "Huwezi kuwa mzito," alinong'ona. "Ziada, hii haiwezi kutokea." "Inatokea," alijibu. "Nilikwenda hospitali asubuhi ya leo. Walithibitisha." "Mchungaji, ninabeba mtoto wako." Aliangusha kipimo kana kwamba kilichoma vidole vyake na kusimama, akitembea ofisini. "Hapana, hapana, hapana, hapana. Hii haiwezi kutokea. Unajua unachosema? Unajua hii itanifanyia nini? Kwa kanisa, kwa ndoa yangu." Macho ya Ziada yalijaa machozi, lakini alisimama imara. "Vipi kuhusu mimi? Unafikiri nilipanga hili? Unafikiri nilitaka hili litokee? Ulikuwa pale mchungaji, haukukomesha, na sasa unataka nibeba hili peke yangu?" Daniel Kipembe aliacha kutembea. Alisugua paja la uso wake na kutoa pumzi nzito. "Nisikilize kwa uangalifu," alisema, akishusha sauti yake kana kwamba anaogopa ulimwengu unaweza kuwasikia. "Unahitaji kushughulikia hili kimya kimya. Nitakupa pesa za kutosha kushughulikia kila kitu. Hakuna mtu anayepaswa kujua. Sio Mama Esther, sio bodi ya kanisa. Hakuna mtu." Macho ya Ziada yalikoma mara moja. Alimtazama kwa hasira. "Kushughulikia? Unamaanisha niondoe mimba?" Aliangalia pembeni. "Ndiyo njia pekee ya kulinda kila kitu." Lakini Ziada alitikisa kichwa polepole, huku uso wake ukigeuka baridi na mbali. "Hapana mchungaji Daniel Kipembe, siondoe mimba hii. Kama utanitaka sawa, lakini huwezi kunifututa. Mtoto huyu hatakuwa siri." Kwa muda mrefu ukimya ulijaza ofisi, na huo ulikuwa wakati ambapo kila kitu kati yao kilibadilika. Alitoka nje bila neno lingine, akimwacha amesimama pale, ameganda kwa hofu, mapigo ya moyo wake yakigonga kifuani mwake. Wiki 3 baadaye, fununu za kwanza zilianza. Ilianza ndogo na sauti moja au mbili tu za umbea baada ya mazoezi ya kwaya, lakini kama majani makavu yanayoshika moto, habari zilienea haraka kote katika kanisa la Chemchemi ya Baraka.
Mama Yaji, kiongozi wa ushirika wa wanawake, alikuwa wa kwanza kugundua mng'ao mpya wa ziada kwenye nywele zake zilizosogotwa upya na mikoba ya bei ghali ambayo ghafla alianza kubeba. Aliegema karibu na mwanakwaya mwingine katika mazoezi na kunongona, msichana huyu mdogo anapata wapi pesa? Nani anafadhili uso huu wake wenye kung'aa hivi? Kufikia Jumapili inayofuata, nusu ya kwaya ilikuwa ikifanya cho. Kufikia Jumatano iliyofuata, umbea ulikuwa umewafikia mausha. Kufikia Jumanne, mtu alikuwa ametaja kwa bahati mbaya kwa kiongozi wa kikundi, na kufikia mwisho wa wiki hiyo, Mama Esther aliwasikia wanawake wawili wakinong'ona kwenye maegesho ya gari. Umesikia wanachosema kuhusu mchungaji na msichana yule Ziada? Kifua cha Mama Esther kilikaza mara moja. Usiku huo, alimsubiri mumewe arudi humbani. Alipoingia hatimaye saa 10:30 jioni akionekana chofu, aliuliza, "Daniel Kipembe, kuna kitu ninachopaswa kujua kuhusu wewe na Ziada?" Aliganda kwa sekunde, lakini ilikuwa ndefu zaidi kwake kugundua. Haraka alirudi, akicheka kwa shida alipomtembelea. "Esther, tafadhali usiniambie ulianza kusikiliza umbea. Watu watazungumza kila wakati, hasa wanapoona Mungu anatubariki. Sina uhusiano wote na Ziada." "Basi kwa nini watu wanasema anaonekana mjamzito?" Sauti yake ilitetemeka alipouliza. Alisogea karibu na kuweka mkono wake kwa upole pa obena yake. "Wanasema uongo, Esther. Na hapa mbele ya Mungu ninayemtumikia, hakuna kitu kama hicho kilitokea. Niamini." Mama Esther alimtazama kwenye macho yake kwa muda mrefu, akimtafuta mwanamume aliyemwoa, lakini alichokiona ni mgeni ambaye hakuweza kumfikia tena. Usiku huo, alisali kwa muda mrefu kuliko alivyofanya kwa miaka, akimwomba Mungu uhalisi na akimwomba ukweli. Siku 2 baadaye, bodi ya wazee ilimuita mchungaji Daniel Kipembe kwa mkutano wa faragha. Fununu zilikuwa zimefika masikioni mwao na walitaka majibu. Aliingia kwenye ukumbi wa mkutano akiwa amevaa vizuri mavazi ya seneta ya rangi ya bluu, akibeba Biblia yake kana kwamba uzito wake unaweza kufunika aibu yake. Mzee Ido Kosule, mzee zaidi na anayeheshimiwa zaidi kati yao, aliegemea mbele na kusema, "Baba Moto, tumekuwa tukisikia mambo yenye kutia wasiwasi. Kwa hivyo tulihitaji kusikia kutoka kwako moja kwa moja. Kuna chochote kati yako na dada Ziada?" Daniel Kipembe alifuta koo lake, akalazimisha tabasamu la ujasiri na kujibu, "Hakuna, kabisa hakuna. Haya ni uongo kutoka kwenye mashimo ya kuzimu. Mashambulizi yote dhidi ya huduma hii. Mimi niko safi mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu." Kweli, bila yeye kujua, Ziada alikuwa tayari amepanga hatua yake. Jumapili hiyo, wakati wa ibada ya pili, wakati tu kipindi cha sadaka kilipoisha, alitembea polepole kuelekea njia ya katikati, amevaa gauni rahisi linalotiririka, akitetemeka huku akishika kipande kidogo cha karatasi. Makusanyiko lilinyamaza huku kila mtu akigeuka kumtazama. Alisimama mbele ya madhabahu, akainua sauti yake na kusema kwa sauti ya kutosha kwa vipaza sauti kukamata, "Mchungaji Daniel Kipembe, kwa nini nadanganya watu hawa? Unajua ninabeba mtoto wako." Ukimya uliofuata ulikuwa mzito kiasi kwamba hata feni za dari zilionekana kuacha kuzunguka. Kanisa lote lilishangaa huku taa za kamera zikiwaka kutoka pembe tofauti na watu walifunika vinywa vyao kwa mshtuko. Washiriki wengine walisimama wakijaribu kumtuliza, lakini waliwatikisa na kuendelea kupiga kelele kupitia machozi. "Mchungaji Daniel Kipembe, uliahidi kusimama nami mchungaji. Sasa unataka kunikana mbele za Mungu na mbele ya kusanyiko hili. Mungu atakuhukumu. Damu iliyo tumboni mwangu itasema dhidi yako ukiniacha." Mama Esther aliketi ameganda kwenye safu ya mbele. Mwili wake wote ulikuwa unatetemeka na moyo wake ulikuwa ukidunda kwa sauti kubwa kiasi kwamba angeweza kuusikia masikioni mwake. Ukumbi wa kanisa ulilipuka kwa machafuko. Mausha walikimbilia kwa Ziada na simu zilikuwa zikirekodi tukio lote. Mchungaji Daniel Kipembe alisimama pale kwenye madhabahu akishika kipaza sauti kwa nguvu huku taya yake ikiwa imekazwa alipomtazama, na hatimaye kwa sauti baridi kama jiwe alisema, "Unasema uongo Ziada. Sijui ni roho gani imekuingia, lakini hubebi mtoto wangu." Machozi ya Ziada yaligeuka kuwa kicheko kikali, aina ambayo ilibeba maumivu zaidi kuliko sauti. Alitikisa kichwa polepole na kuongea kwenye kipaza sauti kabla ya kutoka nje, "Mchungaji Daniel Kipembe, utajuta siku hii. Hunijui. Miungu ya baba yangu itanipigania.
Mungu unayemhubiri hawezi kukuokoa kutoka kwa kile kinachotiririka kwenye damu yangu. Na kwa hayo aliangusha kipaza sauti na kutoka nje ya kanisa, akiacha ukimya, aibu na hefu nyuma yake. Siku hiyo kila kitu kilibadilika katika kanisa la Chemchemi ya Baraka. Baridi kali ilipitia kila mtu, kana kwamba walikuwa wakivutwa kwenye vita vya kiroho. Mbali huko Kogi, ndani kabisa ya msitu wa utulivu, ambapo hewa ilikuwa nzito na harufu ya udongo mnyevu na uvumba unaowaka, Mzee Kishimbo aliketi kwa miguu iliyokunjika mbele ya madhabahu ya zamani na alama nyeupe za chaki usoni mwake. Kumzunguka kulikuwa na sufuria 7 za udongo zilizojaa mafuta meusi, manyoya na mifupa ya ajabu. Nyuma yake, Ziada alisimama bila viatu, amevaa kanga nyeupe iliyofungwa kwa nguvu kwenye kifua chake. Uso wake ulikuwa rangi na macho yake yalikuwa mekundu kutokana na kulia. Alikuwa amerudi kwa baba yake baada ya aibu katika kanisa la Chemchemi ya Baraka na kuanguka katika uwanja wake, na machozi yakimtoka usoni mwake alipomsimulia kila kitu. Jinsi mchungaji Kipembe alivyomkana mbele ya kusanyiko, huku mama Esther akiketi kimya kama malkia mshindi, na jinsi watu walivyomnongoneza nyuma ya mgongo wake wakimuita muongo na muharibifu. Mzee Kishimbo alisikiliza bila kumkatisha. Macho yake makali yalikuwa yametazama chini alipokuwa akisaga polepole karanga za kola kati ya vidole vyake. Alipomaliza, alibaki kimya kwa muda mrefu na kisha kwa sauti tulivu alisema, "Binti yangu, hakuna mtu anayeleta aibu kwa damu ya Kishimbo na kuondoka salama. Unabeba damu yangu na damu yangu haisahau." Usiku huo huo aliandaa mila. Mbuzi 7 weusi walichinjwa. Damu yao ilikusanywa kwenye kalabash kubwa. Nyimbo zilianza usiku wa manane, laini mwanzoni, kisha kwa sauti kubwa zaidi. Ilitetemeka kupitia msitu, huku nguvu zisizoonekana zikiwa macho. Sauti ya Mzee Kishimbo ilinguruma alipokuwa akiita roho za zamani zilizofungwa na damu ya familia yao, akiongea maneno ya zamani kuliko lugha yoyote ambayo Ziada alielewa. Moto uliungua juu na mwitu ukitupa vivuli kwenye sanamu zilizochongwa nyuma yake. Kwenye kinele cha mila, alinyanyua fimbo yake kuelekea angani nyeusi na kutangaza, "Yeyote anayecheka damu ya Kishimbo, nuru yake igeuke kuwa giza, madhabahu yake ikauke, nguvu zake zipoteze hadi aombe rehema kwa miguu ya roho alizozicheka." Machozi ya Ziada yalitoka kwa uhuru alipopiga magoti kando ya madhabahu akilia, "Baba, nataka tu ahisi kile nilichokihisi." Mzee Kishimbo aligusa kichwa chake kwa upole na kusema, "Atahisi, binti yangu, atahisi." Jumapili hiyo asubuhi, huko mji wa Amani, kanisa la Chemchemi ya Baraka ilikusanyika kwa ibada kama kawaida. Kanisa lilijaa zaidi ya kawaida. Wengine walikuja kuabudu, lakini wengi walikuja kuona nini kitatokea baada ya drama ya wiki iliyopita. Mchungaji Danieli Kipembe alipanda kwenye madhabahu akiwa ameazimia kuhubiri kwa nguvu na kuthibitisha kuwa alikuwa bado anadhibiti. Mwanzoni kila kitu kilienda vizuri. Kwaya iliimba, mausha walicheza na washiriki walipiga kelele haleluya. Kisha wakati tu alianza mahubiri yake, amesimama mrefu katika vazi lake refu jeupe linalotiririka, kitu cha ajabu kilitokea. Sauti yake ambayo ilikuwa nzito na thabiti, ghafla ilikauka. Alikohoa mara moja, kisha tena, kisha akaganda katikati ya sentensi. Midomo yake ilisonga, lakini hakuna sauti iliyotoka. Kuchanganyikiwa kulienea kupitia kusanyiko. Alifuta koo lake na kujaribu tena, lakini sauti yake ilimshinda kabisa. Jasho lilianza kukusanywa kwenye paji la uso aliposhika mimbari ili aweze kusawazisha. Shimasi wa Kaha alikimbia mbele na glasi ya maji, lakini kabla hajanyoa, Daniel Kipembe aliumba nyuma akishika kifua chake kana kwamba mikono isiyoonekana ilikuwa ikimkandamiza. Mtu fulani alipiga kelele, "Baba moto, mtu apige simu kwa madaktari." Washa wawili walimsaidia kutoka kwenye madhabahu, huku mama Esther akikimbia mbele na hofu usoni mwake. Walimbeba hadi ofisini kwake, huku ibada ikiisha kwa kuchanganyikiwa na vuvumiko ukiongezeka kama dhoruba kote ukumbini. Hadi hospitali baadaye siku hiyo, madaktari walifanya vipimo vingi kwake, lakini kila kitu kilirudi kawaida. Daktari mzee alisema hakuna kitu cha mbaya naye kimwili, Nabila ni msanzo au chovu, lakini kiafya yuko sawa. Mama Esther
aliyekati kando ya kitanda chake usiku huo akishika mkono wake, aliogopa sana. Alijua mapambano ya mume wake vizuri zaidi kuliko mtu yoyote, na ndani yake alisema kuwa huu haukuwa ugonjwa wa kawaida. Usiku huo waliomba, akimsihi Mungu amlinde, lakini aliposinzia mwisho wa mwisho, alikuwa na ndoto ndamishi. Alijiona amesimama katikati ya kanisa la Chemchemi ya Baraka, amezungukwa na nyoka wakitambaa kote sakafuni, wakifyonza kwa sauti kubwa. Kwenye kona, alimwona Ziada akicheka na kushika mtoto anayelia akivuja damu. Juu ya madhabahu, kivuli giza kilitanda, kikimuita jina la mumewe tena na tena. Aliamka akipumua kwa shida, amejaa jasho, moyo wake ulikuwa ukidunda kwa nguvu sana, kiasi kwamba angeweza kuusikia masikioni mwake. Hii ni nini? Unafikiri nini kitatokea baadaye? Je, mchungaji Daniel Kipembe ataokoka ugonjwa wa ajabu ambao tayari umetikisa imani na huduma yake? Je, atawahi kupata nafasi ya kukiri na kuokolewa, au madhabahu ya giza yatamdai? Je, Ziada Mcharo atatoroka hatari aliyoifungua, au baba yake anaweza kumtetea? Tutajua katika sehemu ya pili. Tafadhali shiriki au share hadithi hii na wapendo wako, na uipe hadithi alama ya kuinua gumba, kulike na maanisha jisajili au subscribe hapo chini kwenye chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Hadi nitakapoleta sehemu inayofuata kwako, kwa heri.